Kitabu cha Yoshua bin Sira sura ya 4. Mwanangu, usimpunje maskini mahitaji yake. Usimtumainishe bure mtu aliyefukara. Usimhuzunishe mtu mwenye njaa au kumkasirisha mtu mwenye shida. Usimzidishie matatizo mtu mwenye taabu, wala usicheleweshe sadaka yako kwa maskini mwombaji. Usikatae kumsaidia mwombaji aliye na taabu, wala usimpe kisogo maskini. Usiepe kumwangalia mtu fukara, usimpe nafasi ya kukulaani. Maana akikulaani katika uchungu alionao, muumba wake atasikia sala yake. Ifanye jumuiya ya watu ipendezwe nawe, inama kichwa kwa kuheshimu mbele ya wakuu. Tega sikio umsikie mtu maskini na kuitikia salamu yake kwa upole. Mkomboe anayedhulumiwa makuchani mwa mdhalimu, wala usiumbishe unapotoa hukumu. Uwe baba kwa walio yatima na kama mume kwa mama zao wajane. Hapo utakuwa mwana wa Mungu mkuu, na atakupenda kuliko akupendavyo mama yako. Hekima watukuza wanawe na kuwasaidia wale wanaomtafuta. Ampendaye hekima anapenda maisha. Wamtafutao hekima mapema watajazwa furaha. Anayeambatana naye atapata heshima, na Bwana atapabariki mahali anapokwenda. Wanapomtumikia hekima wanamtumikia Mungu mtakatifu. Bwana huwapenda wale wanaompenda hekima. Anayemtii hekima atayahukumu mataifa. Anayemsikia hekima ataishi kwa usalama. Aliye mwaminifu atapata hekima, na wazao wake wataendelea kuwa naye. Maana ingawa atampitisha kwanza katika njia za taabu na kumletea hofu na hali ya uoga, akimjaribu kwa nidhamu mpaka amwamini, na kumpima kwa kumletea maafa, baadaye umjia moja kwa moja na kumfurahisha na kumjulisha siri zake. Lakini mtu huyo akikosea ataondoka kwake na kumwacha mwenyewe, na kumwacha kwenye maangamizi yake mwenyewe. Chukua tahadhari wakati ufaao, na kuepa uovu, wala usijiletee aibu kwako mwenyewe. Maana kuna aibu inayoongoza katika dhambi, lakini kuna aibu ambayo huleta sifa na heshima. Usionyeshe ubaguzi kwa hasara yako, au upendeleo kwa kujiangamiza wewe mwenyewe. Usiache kusema wakati unaofaa, wala usifiche hekima yako. Maana hekima yako yajulishwa kwa yale unayosema, na busara yako kwa maneno unayotamka. Usiupinge ukweli, bali uwe na tahadhari juu ya kutojua kwako. Usione aibu kuungama dhambi zako. Usijaribu kupinga mkondo wa mto. Usikubali kutawaliwa na mtu mpumbavu, wala kumpendelea mtawala. Pigania ukweli hata mpaka kifo, nayo Bwana Mungu atakupigania. Usio ovyo katika usemi wako, wala mzembe katika matendo yako. Usiwe kama simba nyumbani kwako, wala mwenye kuwatuhumu watumishi wako. Usiwe mtu wa kupokea tu, wala kuwa mgumu na kuwapa wengine.